إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، بفعل ما أمر الله به، واجتناب ما نهى عنه وزجرا. إني وإسلام واجوا الله سبحانه وتعالى، ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa taala, na kujiepusha na yale ambayo aliyoyakataza Allah subhanahu wa taala. Watukufu wa Islamu, hakika siku ya leo ni yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa, ambapo siku ya leo ni sawa na tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 miladia. Na kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni siku ya Jumamosi, ambayo ni sawa na tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2022 miladia, na tarehe inayofuatia tarehe 25 na siku ya tarehe 26, al-kuffaru al-yahud wa an-nasara wanayatukuza masiku haya matatu sana, na kuyatukuza kwao kwa ile itikadi waliokuwa nayo, itikadi juu ya Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, ikiwa wamemfungamanisha Nabiiullah Isa pamoja na mama yake Maryam na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hawa ni waungu watatu, au wengine wakasema kuwa Mungu ni Isa alayhi salatu wassalam. Kisha wakaitakidi ya kuitakidi kwa kuzaliwa kwa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, na kule kumzaa kwake Isa alayhi salatu wassalam Maryam عليها الصلاة والسلام. إذن بارك الله فيكم، تتونجليا جوهيلو ليو بإذن الله سبحانه وتعالى، توبينشي وإسلام جو يا جنبو هيلي نحكم ياكي نيالي أنباء يمكوجا كتيكا شريا يا الله سبحانه وتعالى جو يا جنبو هيلي أنبالو وانا اليمين اليهود والنصارى. يقول الله سبحانه وتعالى
anasema Allah subhanahu wa ta'ala akielezea juu ya habari ya kuzaliwa kwa Maryam alayha salatu wassalam, anasema idh qalat imra'atu imrana. Hebu kumbuka Muhammad pale ambapo aliposema mke wa Imran, ambaye Imran ndiye baba yake Maryam, anasema mke wake Imran, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ewe mola wangu mlezi, hakika yangu mimi ninaweka nadhiri kwa kile ambacho kilichokuwemo tumboni mwangu, ninakiwekea nadhiri na ninakuwekea nadhiri wewe subhanahu wa ta'ala juu ya hili, ya kwamba nitamtoa mtoto huyu atakapozaliwa kuwa ni hurija, ya kwamba ni yule aliyekuwa huru ambaye amemtolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mama yake Maryam alijitolea kwamba Maryam awe ni mtu ambaye atakayekuja kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huo anaweka nadhiri, mama yake Maryam, mke wake Imran, alikuwa hafahamu kilichokuwepo tumboni, je, ni mwanamme au ni mwanamke. Kisha akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaendelea kusema kwa kuyachukua maneno ya mke wake Imran, akimwomba Allah, fataqabbal minni, ewe mola wangu mlezi, hebu nikubalie mimi, innaka anta as-sami'ul 'alim, hakika yako wewe ni msikivu tena mwenye elimu. Falamma wada'atha qalat, wakati alipojifungua mama yake Maryam mke wake Imran, qalat, akasema, rabbi, e mola wangu mlezi, inni wada'atuha untha, hakika yangu mimi nimejifungua mtoto wa kike, wallahu a'lamu bima wada'at, na Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu kile ambacho kimezaliwa, walaysa dhakaru kal untha, na wala hafanani baina ya mwanamume na mwanamke, kwa maana wana tofauti kubwa sana. Kwa nini akasema maneno haya? Kwa sababu alijitolea mtoto wake ambaye atakayemzaa kumweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakapozaliwa amemtoa mtoto huyo kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa linapoangaliwa jambo la dini, hasatan hulibeba zaidi wanaume, na yeye akawa matarajio yake kwamba atapata mtoto wa kiume ili asimamie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah tabaraka wa ta'ala akamruzuku mtoto wa kike ambaye ni Maryam. Kisha akaendelea kusema, wa inni sammaituha Maryama, na hakika yangu mimi ninamwita mtoto huyu ni Maryam, wa inni uidhuha bika, na hakika yangu mimi ninamlinda mtoto huyu kwako wewe subhanahu wa ta'ala, wa dhurriyataha, na kizazi chake, mina shaitani rajim, kutokamana na shaitani mwenye kukaa mbali. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, fataqabbalaha biqabulin hasanin, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia mama yake Maryam kwa makubalio yaliyokuwa mazuri, wa ambataha nabatan hasana, wakafalaha Zakaria, kisha akamchukua Zakaria akawa ndiye ambaye anamlea Maryam. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila wakati ambapo Nabiullahi Zakaria alipokuwa akiingia sehemu ambapo alipokuwa anakaa Maryam, wajada indaha rizqa, anakuta ana riski, ana chakula, hali ya kuwa yeye Zakaria hajamletea Maryam chakula hicho. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa habari, Nabiullahi Zakaria anamwambia Maryam, qala ya Maryam, anamwambia ewe Maryam, anna laki hadha, umekipata hicho kutoka kwa nani? Anasema Maryam alayha salatu wassalam, qalat, akasema, huwa min indillah, hiki kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaruzuku kwa amtakaye bila hisabu maalum. Kueleza haya tunaonyesha ni namna gani kwamba Maryam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala,
alikuwa ni mja wa Allah tabaraka wa taala aliyetaharishwa na Allah subhanahu wa taala, tena alikuwa anaelekeza maombi yake na kila shida zake na yale aliyokuwa anayapata alikuwa anayapata kwa Allah subhanahu wa taala. Ibadallah, kisha anaendelea kuelezea Allah subhanahu wa taala juu ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam, akaendelea kusema idh qalatil malaikatu, hebu kumbuka ya Muhammad, wakati ambapo malaika waliposema kumwambia Maryam, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yubashiruki bikalimatin minhu, anakupa bishara wewe juu ya neno ambalo linalotoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampa bishara njema Maryam kwa maana ya neno atakalosema Allah subhanahu wa ta'ala, la kuwa na likawa la kwamba Maryam akapata ujauzito kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akasema kwa neno la kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ismuhu al-Masih Isa bin Maryam, jina lake huyo atakuwa ni al-Masih Isa bin Maryam, wajihan fi dunya wal akhirati wa min al-muqarrabin. Haya anamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala, anamuelezea Nabiyullah Isa alayhi salatu wa salam. Kisha kaelezea katika baadhi ya mambo ambayo atakayokuwa nayo Nabiyullah Isa alayhi salatu wa salam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yukallimu nasa, na atakuwa na wazungumzisha watu, fil mahdi wa kahla wa minas salihin. Qalat rabbi, anasema Maryam kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wangu mlezi, anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, hivi je ninawezaje mimi kupata mtoto hali ya kuwa sijashikwa na mwanaume, kwa maana sijafanyiwa tendo la ndoa, vipi mimi nitaweza kupata mtoto? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Maryam, qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha'u, hakika hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyomuumba amtakaye, idha qadha amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, anapohukumu jambo basi Allah subhanahu wa ta'ala akisema kun, kuwa, fayakun, basi hilo jambo linakuwa. Na hivi ndivyo ambavyo alivyopatikana Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo alivyopatikana kwa kubashiriwa Maryam na Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza tu neno kun fayakun, kuwa na akawa, kwa maana ukawa ujauzito na Maryam akajifungua mtoto wa kiume ambaye ni Isa aliyebashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza juu ya Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam, wa yuallimuhu alkitaba wal hikma, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha huyo Isa alayhi salatu wassalam alkitaba, kitabu, wal hikma, na hikma, wat taurata, na taurat, wal injila, na vile vile atamfundisha injil. Wanasema alulama kwamba Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam kana ya'khudhu at-taurata wal injil, alikuwa anachukua taurati pamoja na injili, licha ya kwamba kitabu cha injili ndicho kilichoteremshwa kwa Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam. Ibadallah, kisha kaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam, wakati atakapozaliwa atakuwaje, akasema الله جل وعلا ورسولا الى بني اسرائيل, na atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli, anni atawaambia hakika yangu mimi, qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, hakika nimekujieni kwa alama zitokazo kwa Mola wenu mlezi, anni akhluqu lakum min at-tin, hakika yangu mimi ninatengeneza udongo, kahaiati tairi, katika umbile la ndege, fa anfakhu fihi, na ninapulizia katika udongo huo ambao nimeutengeneza kwa umbile la ndege, fayakunu taira biidhnillah, na udongo huo basi huwa ni ndege kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana miongoni mwa miujiza aliyopewa Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam
alipewa miujiza ya kutengeneza udongo mfano umbile la kiumbe na kile kiumbe kikawa, lakini kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini al-yahudu wa nasara wao wakachukua kwamba Isa alayhi salatu wa salam anaweza kuumba na kufisha kwa uwezo wake yeye bila uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatha kufrun billahi subhanahu wa ta'ala, na hii ni kufru kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika katika miujizat aliyopewa Nabii Allah Isa na Allah subhanahu wa ta'ala, na halitokei lolote isipokuwa ni kwa idhni ya Allah tabaraka wa ta'ala. Anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Allah Isa akiwaambia wana wa Israel, anawaambia wa ubri'ul akmaha wal absara, na hakika yangu mimi huwa ninamtoa upofu yule ambaye aliyekuwa kipofu na akaona, na yule aliyekuwa kiziwi akasikia, na aliyekuwa mlemavu akatembea. Wa uhyil mauta biidhnillah, na vile vile ninahuisha aliyekufa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yote ambayo aliyafanya Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, haya yote ni katika yale ambayo ni katika miujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye haya, lakini kwa idhni ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo Nabii Allah Isa ni nabii wa Allah aliyezaliwa, tena hakuna lilokuwa kilifanya isipokuwa alilifanya kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika vile vile wa unabbiukum bima ta'kulun, na nitakupeni habari kwa yale ambayo mnayokula. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na yale ambayo mnaweka hakiba katika majumba yenu. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin, hakika katika hayo kuna alama kwenu nyinyi ikiwa kweli nyinyi ni waumini, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini ukweli wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Basi haya yote alionipa miujiza Allah subhanahu wa ta'ala yaonyesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbuna, ndiye mola wetu mlezi, wa ilahuna, na ndiye ambaye tunayemwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, muabudia wetu Allah tabaraka wa ta'ala, tuamwabudia yeye subhanahu wa ta'ala. Na hakuwa Nabii Allah Isa wala Maryam, ni kwamba hao walikuwa ni waungu na waliweza kufanya mambo ambayo wao wanayotaka, la bali kwa yale ambayo waliyofanya ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله أين واجب الله تبارك وتعالى. كذلك بعد أقول وهايو جو يا الله سبحانه وتعالى كتيكا كم بشرية مريم كم زا عيسى عليه الصلاة والسلام نبادا بشرهيو kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala kwa Maryam alayha salatu wa salam, ndio ikawa sababu ya kupatikana Nabiyullah Isa alayhi salatu wa salam. Kupitia hilo ndio maana al-yahudu wa nasara wakawao wanafurahika na kushereheka mazazi ya Nabiyullah Isa alayhi salatu wa salam, si kwa sababu tu alizaliwa, bali kwa sababu vile vile wao wanaamini ni Mungu wao na anaweza kufanya anachokitaka yeye Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam. Lakini Nabiyullah Isa yuko mbali na haya yote alayhi salatu wassalam, hakuwa amejipa yeye uungu. Na yapo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullah Isa anaulizwa na Allah tabaraka wa ta'ala, hivi je, wewe umeachukua ile ambayo nimekupatia ukajivisha uungu ambao hauna haki kwa kuwewe? Akasema Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam akikataa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye Allah tabaraka wa ta'ala anafahamu zaidi ya kwamba yeye Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam hakuyafanya aliyoyafanya ili aabudiwe yeye, lakini tu kwa sababu ya fikra potofu walizokuwa nazo al-yahudu wa nasara, na kubadilisha yale ambayo walioteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa manabii zao, wakayageuza na kuyafanya ambavyo wanavyojisikia wao na kuamini wanavyoitakidi wao, ikawa ni sababu ya wao kuamini kwamba Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam alikuwa ni muweza, anaweza kutekeleza lolote ambalo analilitaka yeye. Na yale maombi yao wakamwelekezea Isa alayhi salatu wassalam badala ya kumwelekezea Allahu tabaraka wa ta'ala.
Asa hawa al-Yahudu wal-Nasara, al-Kuffar, makafiri, wamemkufuru Allah. Hawa ni al-Kuffar, al-Yahudu wal-Nasara. Kwa kule kuamini kwao juu ya itikadi kinyume na itikadi ambayo imekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alielezea Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa manabii zake siku ya kesho na kesho kutwa na siku ya tatu yake, zikawa ndizo siku ambazo kwa wao wana furaha ya kwamba amekuja, na ndio imekuwa ni sababu ya uwepo wa Mungu ambaye kwa wao wanamuita ni Yesu. Wakaamini kwamba huyu ndiye Mungu wao, wakafurahi kule kuzaliwa kwake, kule kuwepo kwake, kwamba huyu ameletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wana uwezo wa wao kumuomba nabii huyu kwa wao wakiitakidi kuwa ndiyo Mungu wao. Hivyo siku ya kesho na kesho kutwa na siku ya tatu yake, Boxing Day, wakapeana zawadi wakifurahi kule kuzaliwa Mungu wao, kule kuwepo Mungu wao, ilhali haya yote wanafanya kuhuisha al-kufru, kuhuisha kufru, kuhuisha ashirku billah. Wanafanya haya kuhuisha ule ushirikina katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia juu ya kufru ya hawa al-Yahudi wa nasara, na yale ambayo wao wanoyafanya wakiyatakidi na wakishereheka. Haya yote wanoyafanya ni katika kuhuisha ile al-kufru na ashirku billah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Allah Tabaraka wa Ta'ala, laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao wanaosema, inna Allah huwa al-masihu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Masihu ibn Maryam. Wanaamini baadhi yao ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayenyesha mvua, anayetoa riziki, anayeponyesha wagonjwa, anayefanya mambo yakawa mepesi, anayefanya kila jambo, anayeendesha ulimwengu. Wanaamini ni Isa alayhi salatu wassalam. Hakika wanaamini hayo, hakika wamekufuru, wamemkufuru Allah. Waqala al-Masih, lakini Masih ambaye ni Isa ibn Maryam aliyakataa hayo, akawa anawaambia, ya bani Israil, ani wana wa Israil, u'budu Allah rabbi, hebu muabuduni Allah ambaye ndiye mola wangu mlezi, wa rabbakum, na ndiye mola wenu mlezi, innahu man yushriku billah, hakika yule ambaye atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allah alayhi al-janna, hakika mtu huyo atakuwa amemharamishia Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake milele yatakuwa ni motoni, wa ma lidh-dhalimina min ansar, na hakuna kwa madhalim wale al-yahudi wa nasara ambaye atakayewanusuru mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Lau watakufa na itikadi yao hiyo, hakuna. Na haya ndio wanaoyafanya. Kwa hiyo masiku ya kesho yatakayokuwa yakifanywa kuhuishwa katika mazazi ya Isa, wakita ni Christmas, siku ya kesho na kisha kutwa, na wakipeana zawadi katika kufurahishwa katika nafsi zao juu ya ujio wa Isa alayhi salatu wassalam fi hadhihi dunya, katika hii dunia. Haya yote wanayafanya kuashiria zile shirki zao na kufuru zao ambazo wamekufurishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wewe Muislamu kushirikiana nao, wewe Muislamu kutoa pongezi kwao, ukawa mnaambizana na kuambia wao mbarikiwe bwana, muambizana mbarikiwe, tena mkiwaambia al-kuffar, mnashirikiana katika kufru hii, mnashirikiana katika shiriki hii ambayo kumshirikisha Allah, hii ni kufru ambayo amewakufurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaona maneno ya Allah Jalla wa Ala akiwazungumzia hawa kwa maneno yaliyokuwa makali mno, wale ambao wanaonyesha mapenzi kwa al-Yahudi wa Nasara, wanaonyesha mapenzi yao, wakawanusuru, wakawahifadhi, wakapeana pongezi nao, wakashirikiana katika idi zao. Anazungumza maneno makali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia, laqad kafara alladhina, hakika wamekufuru wale ambao, qalu, wamesema, inna Allah thalithu thalatha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uungu wa utatu. Kwa maana kuna Allah, halafu kuna Maryam, halafu kuna Isa. Wakiamini hayo, hao watu wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, na hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in lam yantahu, na ikiwa wao hawatoacha itikadi hizo za shirki, amma yaqulun, katika yale wanayosema, lamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, hakika watu hao
tutawapatia moto mkali, tutawaingiza katika moto Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa adhabu iliyokuwa kali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuamini hayo na kuitakidi hayo na kuyaendeleza hayo. Hivyo nyinyi leo mtashirikiana na al-yahudi wa nasara al-kuffar alladhina lu'inu, ambao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mkashirikiana nao katika idi zao, katika Christmas zao, na kupeana pongezi na kushirikiana nao kwa namna yote ile itakayokuwa, basi hakika nyinyi mtakuwa ni katika wao, hakika nyinyi mtaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtashirikiana nao katika Christmas zao na zile idi zao ambazo wao wanazoziamini, mtaelekezwa adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hani maneno Allah tabaraka wa ta'ala azungumza kwa ukali Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hawa al-yahudi wa nasara na zile kufru zao na shirkiyati zao. Hasa ihdharu, tahadharini waislam kushirikiana na hawa al-yahudi wa nasara katika idi zao, idi zambazo wanahuisha al-kufru wa shirkiyat, kufru na ushirikina. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yundhira na watahadhari alladhina, wale ambao qalu, wamesema ittakhadha Allahu walada, ya kwamba Allah alikuwa na mtoto. Watahadhari, waonyane wale ambao wanaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na mtoto ambaye wakiamini ni Isa alayhi salatu wassalam. Ma lahum bihi min ilmin, hawana elimu katika hilo, wala li abaihim, wala kutoka kwa mababu zao. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, hakika wamebeba dhambi kubwa kwa yale ambayo yanatoka katika vifua vyao. En yaquluna illa kadhiba, hayakuwa kiasema hayo al-yahudi wa nasara, isipokuwa hayo yote ni ka-al-kadhi, uongo, wakiamini Isa ni mtoto Allah, wakati tumeona hapa ya kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyebashiriwa mama yake Maryam, wale sio mtoto Allah. Hivyo wanaposherekea Christmas, eleweni ya kwamba wanasherekea zile itikadi za ushirikina, itikadi za ukafiri, wakiamini kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto Allah, wakiamini Isa ni Mungu anaweza kutekeleza alitakalo. Kwa hiyo tahadharini na idi ambazo zinazokuja hapo mbeleni, ayadul kufar, wanahuisha itikadi za ushirikina na itikadi za al-kufru, itikadi za kufru za kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. الله جل وعلا انا توامبيا واميني يا ايها الذين امنوا اين يمام امني لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض اين يمام امني سكنزاني هاي منني الله انا كباني تحذاري wale ambao wanawafanya al-yahudi wa nasara ni vipenzi vyao, ni marafiki zao, wakishirikiana katika idi zao, tena wakikaa pamoja, wakila chakula chao katika hizi idi zao za Christmas na Boxing Day na nyinginezo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mwaamini, la tattakhidhu al-yahuda wa nasara, msiwafanye mayahudi na manasara awliya ba'dhum awliya ba'd, mkawafanya kuwa ndio vipenzi vyenu, mnawanusuru, mnashirikiana nao katika ibada zao, katika kufru zao, katika shirki zao. Tahadharini enyi waumini, msiwafanye hawa kuwa ni vipenzi mkashirikiana nao katika idi zao. Nyinyi mna idi zenu alizokuwekeni Allah subhanahu wa ta'ala, alizokubadilisheni Allah subhanahu wa ta'ala, ni idi ambazo zilizokuwa bora kuliko hizi idi za al-kufru wa shirkiyat, kuliko hizi sikukuu za ushirikina na sikukuu za kufru za kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala akasema, wa man yatawallahum, na yule ambaye atakayewapenda wao akashirikiana nao, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, minkum, miongoni mwenu, fa innahu minhum, hakika huyo ni katika wao. Lau wewe utashirikiana na mayahudi na manasara katika idi zao, katika Christmas na Boxing Day, kama mnapewa vizawadi na mnavipokea, mwachinjiwa nyama na mkala, ukawekwa mpunga na mkala, mkasema kwamba hawa, hapa ndio pazuri bwana, hapa ndio kuna msosi bwana,
kuna njaa, hatujala pilau siku nyingi au hatujala biriani siku nyingi, kwa sababu tia uroho ukaiacha dini yako. Anakwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu minhum, atakayefanya hayo huyo ni katika wao, ni katika Yahudi na Nasara, ni katika kufar wa mamkufur Allah, kwa sababu wanayafanya haya Mayahudi na Manasara, kwa kuhuisha zile shirki zao na kufru zao walizolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawayafanyi haya isipokuwa wanahuisha, hakuna mengine, hakuna jengine, wanahuisha kufru zao, wanahuisha shirkiyati zao. Hivyo tahadharini ayuhal muslimuna ibadallah. Allahu jalla wa ala anaeleza sifa za waumini ni katika wale ambao, walladhina, na waumini ni wale ambao, la yashhaduna zur, hawashuhudii uovu, hawashuhudii uongo, ya kwamba ukawaona Mayahudi na Manasara wapo katika idi zao, wapo katika mkesha, wapo katika Christmas, na wewe ukashuhudia au na wewe ukanda kwa sababu tu ya matamanio ya nafsi zako. Hizi ni si katika sifa za waumini. Waumini hawawi hivi. Waumini وإذا مروا باللغو مروا كراما. مؤمني wanapokuwa wanapita katika michezo kama hii ya uovu, itikadi kama hizi za uovu, na ayali kama hizi za kufru na shirkiyat, maru kirama, wanapita mbali, hawasogei. Hasa inakuwaje wa Muislamu, inakuja Boxing Day, siku ya kupewa vizawadi, na wewe upokee zawadi, halafu waambie wa Kristo, waambie al-Yahudi na Nasara, waambie kwamba mbarikiwe. Haya si maneno katika maneno ambayo wanayotakikana Waislamu kuyazungumza. Haya ni maneno ambayo una support zile Eid, zile Aayad, al-Kuffar, al-Yahudi na Nasara. Mwatakikana mjieke mbali na Aayad hizi. Waislamu, Christmas si yenu, na Eid zenu alizokuwekeni Allah, alizokubadilishieni Allah subhanahu wa ta'ala, amekupeni zilizokuwa bora kuliko zile ayat al-kuffar wal-mushrikin, za al-kuffar wal-mkufur Allah na wal-mushrikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab an-nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh halaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati حسنا وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.